This is a sad day for the sex workers community. We are here at KU Mortuary, where we brought one of us yesterday after she was murdered by a client in her house. It was really a gruesome murder. The man burnt her private parts and really tortured her. She has a big mark of an iron box on her face, a hot iron box on her face, and there was blood all over the house. It's really a sad day, and this is the third murder this year. Vile nilikuja nipata amemfungia mkuingia nikapata besheni imejaa damu nikapata sister yangu amelala hapa ndio nikamuita akavile alinigeukia mimi vile niliona nikama ameisha nikasema nduru sasa nilienda nikasema nduru nikaita aunti yangu. So this year we have had three sex workers murdered. This is the third case and we are only in September, so we are very saddened. We are very saddened and we feel something ought to be done. We need to see more protection for our girls. Asubuhi 6 dada huyo mwenye aliua dada yangu ni kama alienda kaambia dada yake akuja niambie, ni aliniamsha 6. Akakuja akaniambia tuamke na Sunday, ameniambia amedunga sister yako na kisu na akamwakishia stuff. Sasa mimi nikamuuliza, "Hey, mwakumdunga tena?" Nilikimbia kutoka kwangu mbio mpaka huku sasa. We urge the police in Huruma to arrest the perpetrator. He's a man who is known and we really want action. We want him brought to books. Mimi nimetasana tena, mimi nilikuwa nimelala hapa kwa kitanda. Wakati nilipigiwa simu nikaambia amedugadugwa na fisu. Sasa mimi nikazima simu juu nilistuka. Mimi najua kisu ni kitu moja baya sana. Tena kukaa hivyo tena nikapigiwa tena nikaambiwa sikutaka waniambie chochote, nikamwambia mpelekeni hospitali. Na nikazima simu tena nikapigiwa tena nikamwambia mpelekeni hospitali. Nikaona wamenisumbua sana na simu, sasa nikafunga simu zangu zote, sababu hapo niliona hakuna sasa kitu nakuja kuambia kinanifurahisha kulingana venye simu zilikuwa zinaingia. Kukaa kitu kama dakika 30 hivi ndio nilisikia kama mtoto kengine kananiita anti hapa, kakikuja kakiniita hapa anti nimekufa. Sasa mimi nikuanguka, nilianguka hapa chini, sasa singeweza kufanya chochote. Mimi kaanza tu kupiga nduru hiyo tu. Sasa mimi hata sijaenda kumuona juu, hata nigeenda sasa hata sijui ningefanya nini. Na alikuwa ni mtoto wako ngapi? Na alikuwa anasaidia, alikuwa ananisaidia sana, sababu niseme hata kukula nilikuwa nakula kwa niaba yake juu mimi sina kazi ninafanya, na nilikuwa nakaa na mtoto wake hapa. Sasa alikuwa anaenda ananitafutia, naleta ninapika, tunakula na mtoto wake, na ni mtoto wangu wa tatu. Her name was has left a 7-year-old girl and we really at a loss. Her death was a very painful death. She died at the hands of a client and has been tortured badly. Tortured and burnt on her face, on her private parts, all over her body. She's really died a painful death, and we are appealing for security for the sex workers. We are appealing for people not to violate sex workers. This is the third death this year. So it's really a hard time for bar hostess and for the sex workers in Nairobi. So soon in the afternoon at 2 p.m. we are going to have a post-mortem done. So bar hostess has been able to get the money for the post-mortem, and we hope to be able to assist the relatives in just paying for the morgue and transporting the body so that we can at least lay the body of Susan to rest. Mimi ni Mary Mogore, a child of Night Nurse. Night Nurse ni group ya sex workers na strippers. Na leo tuko hapa KU tumekuja kufanyisha one of the bodies postmortem. Ni ambaye aliuliwa na client, alimbeba saa 8 na tulirudi kumpata saa 12 amemuua. Ni brutal sana, ndio amemdunga visu, amebaka mchoma. Ndio maana tuko hapa. Hapa Huruma. Anaishi hapa Huruma Johnsaga. Na at least tulirecord that matter.
and by good luck huyo kijana ameshikwa mwenye kumuua na kwa police station. So tunafanya postmortem, ndio hata hiyo kesi lazima tuifuatilie, lazima iende mbele, tuko na full evidence. Ameacha familia, she was the breadwinner kwa familia yao, wako yeye ndio third born, wako wanne na ako na katoto kake kamoja kukana kasichana. Actually tumehave kuongea na organizations zile zinatusaidiaga, tumeongea na Bahostess ndio wanatufund kulipa hiyo postmortem, tukigojea zile pesa zingine zitaitishwa. So far postmortem ni 20,000 na tujui zilipesa ngapi ingine itahitajika after that. So still we need more funds from friends. Ile naweza sema ni kuambia familia pole na wajikaze, Mungu wako upande wao. Mimi wacha nikuambie, mimi kila kitu yote nimetokwa na maneno kwa mdomo, sina ya kusema mimi. Nichoka tu yani. Bradango. Ni sistangu, sorry. Nimechanganyikiwa. Ni sistangu yani. Kulingana vile tumeona mochari, ina mauchungu sana kwa kusimana ni tendo ya kiunyama. Na tusikia vibaya sana. She was a sex worker in the street and also did sex work at Florida nightclub, and she was really one of our good members. Everybody is very sorry to hear about the death of her. And to imagine the pain she went through, it's a very sad day for sex workers.